Kwanza jana niliambiwa hichi kitu kitatokea kwa sababu ile siku wale wabunge wameonekana bungeni ni Tulia aliwaita. Aliwapigia simu akamwambia njoni bungeni, simu walikuwa wanataka ile picha. Na walikuwa wanajaribu kupeleka pressure. Na nafikiri nilicommunicate hata kwenye group letu la CC na nikaongea na wakinaeche, nafikiri pia niliongea na mwenyekiti. Kwamba nina taarifa na mimi ni kwa Maria napokea taarifa nyingi tu kwamba wameitwa. Na kuna mission kubwa behind. Sasa jana nafikiri nikawa naendelea kulifuatilia ile jambo. Nafuatilia jambo na nilijua kitatokea hiki kilichotokea leo. Na unaona ilivyopangwa, unaona ilivyopangwa kwa mtu ambaye anafahamu siasa, sayansi ya siasa, utaona ilivyopangwa kimkakati. Na makosa ambayo yamefanyika ya kimkakati kati ya Samia, Dola pamoja na mahakama ni divine blindness. Ni upofu wa kiungu. Ni divine blindness. Ambao divine blindness, Maria, unafanya kila kitu smart. Lakini Mungu mwenyewe anakuambia no, it's not like that. Kuna njia zake ambazo mimi wanazo. Kwa this is a divine blindness kwamba Tulia anatoa ruling kabla ya mahakama, alafu mahakama inakuja kutoa ruling ya Tulia. This is divine blindness. Lakini maana yake nini? Na ukiangalia wakati kinatokea leo, rais alikutana na Lipumba. Ndiyo, nimeiona. Yani unaona kwamba kuna picha za rais akikutana Lipumba, mkao ule ule ambao rais alikutana na mwenyekiti Mbowe. This is another political message. Sikutani na Mbowe kwa sababu ni kiongozi mkuu wa upinzani nchini. Nakutana na Mbowe katika utaratibu wangu wa kawaida wa kukutana na viongozi wa vyama vya siasa, ya demokrati. Sasa ukiangalia matukio yalivyopangwa, wakati wanafanya uhuni mwingine huu, kuna kuwepo na uhuni mwingine wa kisiasa wa kujaribu kutaka kuandamine hata process ya mazungumzo, na kama mazungumzo vivyo inaweza akawa kawaida. Yani mstarajie big issue kwenye mazungumzo. Yani do not expect that much big things katika mazungumzo. Sasa sijui kama watu wasiokuwa wanajua siasa wanaweza wakaelewa uchambuzi. Ni uchambuzi deep sana ambapo wanatakiwa kutafakari. Asa hii kilichotokea leo maana yake ni nini? Maana kuna vitu vingi vimetokea leo. Leo ni siku actually katika historia tutakuja kuiangalia siku ya leo kama siku muhimu sana. Kilichotokea leo ni nini? Na unaona legal human rights hapo na nafikiri hawa kuna haja ya kuandalia mada zao na kuandika barua kwa wafadhili wao, kwa especially kwa special issue na issue nyingine nyingi ambazo wamekuwa involved. Wanapewa pesa na wafadhili, lakini wanatumika sana kugandamiza demokrasia kwa kubeba vitabu vya sheria na makoti ya sheria mbele ya umma. Nafikiri hawa LHRC hawa ni watu wa kuanza kuwashughulikia sana, kuanza kuwashughulikia kweli kweli wala sio kidogo, kwa sababu taasisi zozote ambazo zinatumia fedha za wafadhili kwa mgongo wa demokrasia, utawala bora na utawala wa sheria, alafu zinakuwa zinavafanya mambo ya kiunihuni, ista sisi lazima zishughulikiwe kwa kweli. Kama alivyosema Heche, anastahili hofu, apewe hofu. Sasa baada ya tamko la speaker, uliona kwamba lilipata backup ya hawa. Ndio. Unajua maana yake ni nini? Lilipata backup. Ni strategy kabisa, ni mkakati. Kwamba sisi tutafanya hivi, alafu hiki kitafanyika hivi, alafu tutataka backup nyingine ya kisheria nje ya ulingo. Na kama umenote, nafikiri speaker ameita tena, nafikiri ama ameongea tena waandishi wa habari kujaribu kuclarify mambo ya kiuni ambayo yametokea. Umeona wapi wewe? Na kwenye dunia gani umeona kwamba unavuliwa ubunge, una chama cha siasa. Unakwenda kuomba ubunge, unaenda kuomba ubunge. Na wakati ndio maana hata kwenye hoja yao hawajaomba kurudishiwa wanachama. Kwenye pingamizi lao la awali wameomba status quo ya wao kuremeni kama wabunge ibaki. Sasa unajiuliza, huyu mbunge anakuwa mbunge kutokana na chama cha siasa. Ndio. Na hajaomba. Na kama na kesi ya msingi haijasikilizwa, tayari hukumu imeshatoka.
na kama hukumu imekushotoka na kuna hizo reference ndani ya bunge, wabunge wa CUF rejea Sofia Simba, kumbuka mheshimiwa Lissu alivovuliwa ubunge na speaker Ndugai, alikwenda ku claim ubunge wake mahakamani akasema sikusikilizwa kabisa wala sijui kinachoendelea, lakini mahakama kuu ikamwambia wewe umeshafukuzwa ubunge, na unakumbuka ilimkatilia mbali mpaka akaenda court of appeal. Ndio. Sasa hao watu hawana chama cha siasa. Na tulia na hao watu angalia sasa hii uharamu wa mahusiano ya uharamu ambao nakwambia kuna divine blindness kubwa sana ambayo wamepigwa. Mm-hmm. Wakati na speaker anajipanga kuwasaidia, maana yake anafahamu kwamba barua alifikishwa na chama ikatoa taarifa. Hii kesi imefunguliwa tarehe 12. Mm-hmm. Alafu masijala ya mahakama wakaficha hizi issues. Kwa hiyo chama kikao akina summons. Wakaomba kesi isikilizwe upande mmoja tu. Yaani maana yake hii kesi leo ilikuwa inasikilizwa upande mmoja tu Maria. Sijui kama unaendelea nachokwambia. Ndio. Chama kikatega mitego, mawakili wakatega mitego. Na leo asubuhi walipofika pale wakaambiwa hakuna kesi kama hiyo hapa. Mawakili wetu wakajifanywa muondoka. Wakaacha makachero wetu. Wakaona wakina Lema wanaingia. Du. Wakawashtua mawakili wetu. Wameingia kwenye chumba cha jaji, mawakili wetu wakaibuka. Wakasema sisi tuko hapa. Ndio sababu kilichotokea leo Maria kumekuepo na surprise. Kilichotokea leo kilichotokea leo ni jaji ametoa temporary injunction mpaka tarehe 13 ili akasikilize kesi mbili. Unajua kwa nini jaji ametoa temporary injunction? Mm-hmm. Alitaka kutoa permanent injunction, lakini sasa kwa bahati mbaya tayari mawakili wa Chadema wameshafika. Na mkakati ulikuwa ni kesi sikilizwe upande mmoja. Sijui kama unanielewa hicho ninachokuambia Maria, hichi ninachokuambia. Sijakuelewa. Hapana, sijakuelewa. Mkakati hii kesi ulikuwa kwenye masijala ya mahakama, ilikuwa ionekane na kwenye notice board za mahakama. Mhm. Kwa ungeenda leo asubuhi mahakamani usingeona hii kesi. Okay. Kwa vyovyote vile kulikuwa kuna kesi ya kina Lema inaonekana kwenye notice board za mahakama leo. Yaani ndio nakwambia, angalia sasa system inavyofanya uhuni. Mhm. Mawakili wetu wakahisi kuna jambo, na especially baada nafikiri ya mambo hiyo taarifa za Dodoma. Mm-hmm. Wakaenda pale mahakamani, walipofika mahakamani wakauliza masijala, wakaambia kesi haipo. Yaani wakasema kabisa kwamba hawana taarifa. Nisikilize basi Maria, nisikilize Maria, mimi ni mjumbe wa kamati kuu wa chama dadangu. Mm-hmm. Nakwambia taarifa ambazo zinaongea na nani. Mm-hmm. Wakaambiwa wakaondoka kama wanaondoka, wakaaga pale kama wanaondoka. Walipokuwa naaga kama wanaondoka, wakaacha watu kuangalia nini kinaendelea. Wakina Lema wakatokea mlango wa nyuma wa High Court, wakaingia mahakamani. Ndio. Kachero anapiga simu anasema hawa watu wameshafika hapa. Ndio mawakili wakaenda pale. Hao wanaingia kwenye chumba cha mahakama ambako kesi imo sasa. Maana yake ilikuwa ni kesi judge na mawakili wa upande wao wana waliokuwa kina Lema. Uh-huh. Mawakili wote wanasema jamani sisi tupo. Hao mawakili upande mwingine ikabidi wawapigie na mawakili wa serikali kuambia bana na wakina Kibatala wamefika. Wakina Maji wamefika. Ndio sasa mawakili wa serikali na wenyewe wakaja kwa ajili ya kustress pamoja na mawakili wa sababu sheria inaruhusu pamoja na mawakili wa kina Lema. Kwa jaji anafika jaji alipokuja akakuta sasa pande zote mbili zipo. Sio kama pande moja ilivyokusudiwa. Tunafanya nini? Ndio maana waka issue temporary injunction ili sasa wasikilize kesi zote mbili tarehe 13. Kwamba bana mimi na issue temporary ndani ya siku 14 mje tusikilize kesi zote mbili ndani tarehe 13. Yaani maana kesi itakayosikilizwa sasa ya kwanza ni kuhusu zuio analoliomba kama ni halali. Alafu kesi ya msingi ya pili ni kesi ya msingi kuhusu wanachama wao. Kwa nini imekuwa issue temporary injunction? Ni kwa sababu tayari mawakili wetu walikuwa wamekushafika, manake kesi sasa ya manake sasa zuio hilo lazima lijadiliwe na pande zote mbili, lakini msingi wa kuficha kesi sionekane pale ilikuwa ni isikilizwe upande mmoja, hukumu itolewe upande mmoja, na kungekuwepo na propaganda kwamba mawakili wa Chadema wameshindwa kushow. Yani Lema, ni kuongezea point hapo katika ufafanuzi. Mm-hmm. Yani Maria, mahakama haiwezi kukupa, wanasemaga kisheria kwamba mahakama sio mama yako, yani haikupi kitu ambacho hujaomba. Yani hata kama ni haki yako, mm-hmm, ukaenda mahakamani alafu usiiombe hiyo haki, hakimu mwenyewe hawezi kuhukumu kwamba hii ni haki ya Heche hata kama anaona hivyo.
lazima wewe uombe. Kwa kama mawakili wangekuwa wa upande mmoja, wangesikilizwa expate. Kwa hiyo maombi yao ndio yangesikilizwa. Sasa madam mawakili walikuwa pande mbili, kukatokea ubishani. Sasa hapo lazima ifanyike ile wanaita ruling. Sasa ikishafanyika ruling, ndio maana wametoa temporary injunction ili waje kufanya hiyo ruling sasa kati ya mabishano waliotoa mawakili au wa upande ule na mawakili wetu. Lakini wao walitaka waende wa upande moja, pointi ya Lema, ili wao wasikilizwe expate, wao sasa wapewe maombi waliokuwa wameomba, kwa sababu hayo maombi yangekuwa yajapingwa na upande wowote. Nafikiri hapo nimeeleweka vizuri, ndio pointi yako. Yani kupita pita mahakamani na kesi nyingi imekusaidia, umelifafanua kisheria kabisa. Kwa Maria, kilichotokea hapo maana yake unaona huo mkakati. Sasa angalia bunge. Judiciary. Ndiyo. Na executive. Wanakuludi kufanya impunity kama hii. Iko wapi nchi? Unajua kuna watu wanasema Chadema, Chadema, Chadema. Sisi ni symbol, tena ni blessing. Tunasaidia kuexpose upumbavu na impunity ya kiwango hiki. Actually hakuna nchi. Yani niambie high court. Yani unajua mahakamani ni mahali panapoamua haki. Hata niambie kuna kuwepo na alliance ya mahakama, bunge pamoja na executive. Ukitaka kujua kuna executive, maana kama kuna intervention yoyote ilifanyika mahakamani, hiyo intervention haiwezi kuwa imetoka kwa Tulia. Ndio. Sababu Tulia hawezi kufanya intervention na majaji. Maanake ni kwamba ni executive iliomba ruhusa hiyo. Na maanake mkurugenzi wa usalama wa taifa anayeshughulika na mambo ya judiciary ndio sasa anaanza kutoa instruction aidha kwa jaji kiongozi na vitu gani vifanyike sasa. Hii ni very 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 bad. Na hisia zangu zinaniambia mimi why Jaji Mgeta? Jaji Mgeta ameshawahi kuwa na issue mbili nafikiri za Chadema na zote akazi grant ushindi. Kwa mfano ile mwenyekiti alinyimwaga na akaisema serikali vibaya sana. Kwa kama kuna evil missions nitaisema siku nyingine ama nitaikuti baadaye niishie hapo. Kama kuna evil mission nitakuja kuambia leo why Jaji Mgeta kwenye hili swala. Sasa wananchi wanaonisikiliza hapa. Ndiyo. Waelewe hivi. Impunity is not against Chadema. Na warejee kwamba impunity hii ilianza hapo ilianzia nyuma. Kumbuka mmoja kati ya wabunge aliyeapa kuwa mbunge au wanachama aliyefukuzwa, Maria, kumbuka alikuwa ni mahabusu. Akaenda kutolewa mahabusu usiku. Akaja akaapa bungeni asubuhi. Yani rekodi zilizoko mahakamani leo Nusrat bado yuko jela. Kwa sababu anayemtoa mhalifu ama anayemtoa mshtakiwa jela sio askari jela, ni barua kutoka mahakamani. Yule walimfuata usiku wa manane wakamleta akaapa. Na akawa mbunge. Sasa impunity kama hizi. Alafu una kizazi cha watu, una taasisi kama Legal Human Rights Center, wanaweza wakatoka public badala ya kwenda kinyume na injustice na uvunjwaji wa katiba, na iko ludi ya hizi miili mitatu kwa kiwango kikubwa, wanatoka wa defend ujinga kwa sababu ya njaa na upumbavu. Asa nchi kwa wapi? Mimi nimemwambia mwenyekiti. Nilipoona hii mimi nimemtafuta mwenyekiti wangu. Nika kwanza tumeongea na HM muda mrefu. Kaongea na viongozi wengine. Nikamwambia mwenyekiti, ninaona kabisa siku ukifa, hawa watu wanakupenda, hawakupendi. Hawa watu wangependa kesho usiwepo kwa sababu wameona uwezo wako katika kujenga chama cha siasa for the last 15-20 years ago. Ndiyo. Hawa watu ukiona wana clap on you, mkakati wao ni wapi wanakwenda kukuangusha, lakini kusiwepo na madhara kwenye public. Kuwa nao makini. Kuwa nao makini. Hata unavyokwenda kukaa nao, kuwa nao makini. Sio tu katika maongezi. Hata unachokula, hata kitu unachokalia. Hawa watu, nimemwambia kwenye kiti, hawa watu wakisikia umeanguka,
CCM hawana nia njema na utawala wa demokrasia katika taifa. Na kwa bahati mbaya, na kwa bahati mbaya sana, hata vijana wao ambao ni graduates, ambao ni wasomi, hawawezi kustaajabika na kuogopa impunity hizi zinavyokuwa. Wanaamini hizi impunity zina lengo la kuwakandamiza Chadema tu. Impunity inapogrow, mashaka yanakuwa sio kwa Chadema, mashaka yanakuwa kwa ulimwengu, yanakuwa kwa nchi nzima na wananchi wote. Kwa mtu mwenye akili timamu yoyote, kuanzia viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenye akili timamu lazima aseme hapana. Kama bunge linalotetea wananchi, bunge linalotunga sheria, bunge linalotakiwa lioneshe ufanisi na usafi katika sheria, bunge na mahakama inayotakiwa kusimamia sheria na haki, inaweza ikakoludi kufanya uhuni wa aina hii? Watu wangapi wamefungwa, wameonewa, wameporwa, wamezalilishwa kwa communication kati ya DC, mahakama ya Mwanzo, mahakama ya Ulaya, pamoja na viongozi hapa juu? Hata hii impunity watu CCM hawaioni. Yani CCM wanaona ni muhimu katika maisha ya Tanzania chama chao kuendelea kuwa madarakani wakati haki inazorota. Hawaoni civil war. CCM waoni civil war. CCM waoni enga wanaoipandikiza kwa wananchi. CCM waoni kwamba watu watakapokata tamaa na mahakama, watakapokata tamaa na hii mifumo itapoteza credibility. Ndio maana leo msajili anaanza kupigania hadhi ya bunge against mitandao ya kijamii. Ndio. Yaani kwamba leo watu wanakuja kwenye Maria Space kutafuta story na maoja ambazo zina ni credible kuliko kusikiliza bunge. Yaani ukianza kuona bunge la nchi linaanza kuwa humiliated, ukianza kuona rais anaongea ama anatwiti kitu apati watu 15-20, ukianza kuona watu wanapoteza legitimacy zidi ya utawala, legitimacy zidi ya statement za serikali, maanake nchi inakwenda kubaya. Maanake usalama wa taifa unatakiwa kukaa chini kusema tumekosea wapi, kwa sababu huko ni kukosa control ya kumanage na kulidi. Na ukishakosa control ya kumanage na kulidi, kuna siku kitanuka. Hawaoni. Mimi Maria sikufichi. Hakuna siku nyingine, na kwa sababu nilikuwa na matumaini, na mwenyekiti wetu anajitahidi kweli kwenye kamati kuu. Anajitahidi sana kuieleza kamati kuu ielewe movement hii mpya ya maridhiano. Hasio rais kama mnavyozani. Tukismile huku nje, kuna ushawishi umefanyika kwenye vikao. Kuna watu wamefungiana kwenye vikao kwa machozi ya damu. Unahisi chama kinapasuka. Maskini. Mwenyekiti hawa waongo hawa. Mwenyekiti hawa waongo, ni bora tukafanye partnership na Devo. Anaweza akaelewa kidogo. Tutamwambia, tutamsaidia asamehewe na Mungu. Hawa waongo. Sasa niambie, hii ni jaribu la kwanza kwa Samia kwenda kwenye meza ya maridhiano. Ameshindwa kuatendi katiba, swala kikatiba na swala kisheria. Hapo uliko wazi kwamba uwezi kuwa mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama sio mwanachama wa chama cha siasa. Jaribu kama ile ameshindwa kulivuka. Ni jaribu gani la tume ya uchaguzi, la mabadiliko ya katiba? Ni jaribu gani la uchaguzi wa local government wa uhuru ambao unakwenda kuitoa serikali CCM, linakwenda kupata kipaumbele katika akili zao? Kama jaribu dogo kama hili, wako tayari kufanya bunge na mahakama iwe na impunity? Nimesema leo na namalizia kusema hivi, Rais Samia unanisikia? Mimi sio nabii. Uwezi kuiminya haki kwa lipstick na smile. Matokeo aliyopata Magufuli yalikuwa ni matokeo ya maombi ya watu. Matokeo hayo utayapata wewe kama utaendelea kucheza na haki. Atuombi favor kwako kutafuta haki ya nchi. Haki sio favor tunaotaka kutoka kwa binadamu. Haki ni wajibu ambao viongozi walioko madarakani wanatakiwa kuhakikisha kwamba kila mtu na kila taasisi na kila jamii inaishi kwa haki. Na Maria, ni kuombe tuwe na mjadala mahususi kuhusu Legal Human Rights Center, na anayeweza kuandika barua kwa wafadhili wao waandike, na sisi tutaamsha machinery zetu zote diaspora nzima, tutafahamu anapata wapi pesa na kama ni kwenye balozi. Hatuwezi kuwa na kitengo cha aina hii kinachotumika kwenda kuumiza
kuumiza haki katika taifa.